Karibu tena kwa channel yetu Masifa Entertainment. Leo ni siku ambayo nilikuwa nikisubiri kwa hamu kubwa kwa sababu tunasherekea siku ya wamama, na kama nilivyowaambia kwenye video ambayo niliwahi kuzungumza kuhusu sherehe za wamama hapa Uingereza, na leo nitakwenda kuongea na kiongozi wa wamama ambaye nawaambia kila siku anaitwa Masoka Zoff. Kwanza anakuja kuongea naye, atapiga naye story, atakwambia, atatuambia anaonaje siku ya leo. So tunamsubiri kwa na mimi hapa kwenye Masifa Entertainment uweze kusikia ni kitu gani kiongozi rais wa mama hapa kwetu Uingereza. Asante sana uimba nafasi. Kwanza pongezi sana wacha mumu eta. Tashukuru kwa support na Mungu ambariki. Umachina ni kibuchuma Masoka byaombe. Uchina maarufu mama Zoff. Sasa wetu we kiongozi ulinika mbobe nilo unataka kuileba mama bose ba dunia mbele ya vinge vyose. Sawa, nashukuru aswali. Ine kweli kiongozi wa mama bondano wa UK, na pia unu lusuku lole lusuku lwa mama. Na lusuku lwa mama lono lusuku teme ya lono lusuku. Ishire nibo to kumbatiane to bundane to ombele chane. Ifatana na maendeleo ma yetu ese, maendeleo ma chetu familia, maendeleo ma kila etu elia, etu ilia masomo, tochi, iteme ya lunu suku. Obete, enu nafasi yopi ole na ayo, wapanga itumi ila eba ba mama bosi bali hano au Uingereza, na wapanga zaidi obe uongozi. Sawa, swali yangene. Mechuye nwe tukundi tuwa ete yoni yaba yise jana mechua anu ato ekia UK umatatizo franfrani natuwa panga mcheto ratiba bibibyo tole na ratiba yise jaba mama ba oto mboka mbalia bali ba mubakwa ba mushika bana mayatima kwayo ina ni mazumuni maenduye tukundi yaba mama baba bondo UK tuwa mwana tu ete kundi ebu unde japo na bala makundi manga lakini nele kundi ya eto ebonde na eto kundi ya eto ebonde to mulando shida mbalimbali tuki mwana support eto mwetamba mama bana to sawa wakati ya mashida na furaha na ito ataka no mboka oso to chula pala tibire lo mboka mba kamsa kwao ni mtumwa to mujita idi ile shi ali ashi to mungu na fasi aize bito shi tome to manye to laitela bana to balo mboka hata ile vere ya sukari iba shukuru mbaka tuiki wa mweta nina. Asante manga sana. Na ui malizia tu sherehe, tumomona vimu ya sherehe ui anda sherehe tenu ya molo niki yobe sherehe ya kwanza wete kiongozi, changamoto beni chosa ngana ui anda sherehe tenu. Sawa, kila nafasi kibachake changamoto na changamoto tenatumo bosi yeta yumu yeta lakini angumu yetu ya sona ole ila yangene ozi ngati yelo mbaka yomu saidia. Tatulano uikona mbali tulano uilonga. Na taole uike, unamanya mango wamanya, inde waloba. Kwa hiyo tunaona taole mwana ngole na mashauri lusha tu. Tokia anya lumbaka lwa, ike lalu ananyonyi. Asante, sasa nataka ongee na ola mama wa baba ondoleano wa Uingereza ushina tuji ungane enu, ulinika mbobe nilu ibwelewe, ili na kama anye kama niwe baba ondoleano wa mama baleo, lakini obete prezida ule na eto veni unabwelo la mama umu ocho itu yunga neno. Sawa, bechi yetu kundele buwase. Tuwa karibisha kila mama ose wa mbondo. Mwana wa mbembe na machi wa mbembe. Yani machi wa babondo. Ulia uyungu chujumuika neto. Mbaka kundile liyari. Unabwole mbondo. Lakini nakatwa ondi yunga olia, toni yunga. Lakini nikyo obitendo tu, tobocha ba manga. Ndiyo, tobocha ba manga obitendo. Asante manga sana, nishukuru kwa nafasi hiyo mbaya yongea na obe niki yule mama kiongozi eti binatenda mbele ya wakati niwe honu imama wa muongoza ba mama boss maliano na be tutapata hiyo neema hii money ya OTV yetu ya kwanza yongea with Ethiopia Media na be tutashukuru. Sasa ile video nalo zungumuze husu benu ba mama ishapendeza shike bina vile wale pate hiyo na wale mwana ameshatenda mwana numala ana tu tabila mwanze kana na pete le mesha mwana la ana yancho ba lokolo myendo. Mwana
karibu longe tibato su ile asherea pa mama lulu suku no mutambulishe ane egwa gudu ula ukapu uchu ungo egwa gudu egwa gudu ya ini tata papa masifa lulu suku mwisho mwonewe karibu maga nile na egwa gudu machi wa mzee wa mboka sasa kuyo nataka utambulishe pa umanyo uchu uchuwa weni ya umachina nikyo uchuwa Maria Bopeke maarufu nikyo uchuwa mama Siprie mama Siprie balabaza manze wa mboka so if we want to okay I need to go to like in order to go to the sherea but mama we want to be able to go to the sherea but mama nusuku nina furaha manga kwa kweli huyo la nusuku twasherekea tate tuya ya vyangene na mpaka enwe changa vino tu wetane tu no si ele furaha no si mpaka enwe changa sasa intagolola wale pata audio yane audio au video yane nalo pata eyo na kwa kweli ya luburudisha yine ni tu nalo shukuru sana mpaka la wale tuwa mesisha na mwona mpaka madineti ya fime ya netuma nusuku na chuni ipangali angene mbakalwa ujumbe wabu ulo tochecha walo to ingila wani shindano yalo ya ulo yangene kwa kwenye tuwa na nusuku chuni ipanga kabisa yangene maanga itibi natocha prezida mbele ya wakati ule ba mama de bana bashina yu ungane enu babondo vano a Uingereza ule ni kambu vene dona ba huwe ya nina tonao na ebondo ete grupe tuele buase ba mama tuakaribisha kila mama waso waba bondo waso alumbela li mwana wa mbondo waso alumbela li mwana wa machi waba bondo waso alumbela makali mbondo rasmi yo tuakaribisha kina kina mama kundiye tuele buase inu motenda anubi ino nilinchungazina waba mama baba bondo UK ya sante manga sana na shukuru oremda japukua nemo jaribu ilo la nyumu wanye vile batu wate biange edu nusuku tolo outfit yobe no uwa shira baka umuishu no manye biange ene na otaka kameramano wana atangolo tolo biange ene mawona biange ene meyaye alo te itu unyuki motewe baete wapo peki alo te biange ene mama wami je barama wami lombe so nashukuru manga sana oba mama ba Uingereza ni musaki yonge na ene egwagudu tule na keano bado ba mama bali manga ubala batoshi pate nafasi kuzungumza na abo bazungumzie sherehe ya ba mama nusuku international historia ya ba mama lulu suku yabe wanoita Uingereza ono ale pa masifa ni na Samuel Blue Media hiyo muvunda kamera. Thank you.